Mtazamaji wetu wa ImbaNasi, karibu tukujuze. Mchungaji Abel Rafaeli mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa mtaa wa Wanja, halmashauri ya mji Geita, amekutwa amefariki ndani mwake akiwa kwenye mfungo wa siku 30 akitarajia kufufuka Desemba 8. Mmoja wa waumini waliokuwa wakishiriki ibada ya pamoja na marehemu ambaye alikuwa mchungaji wao amesema marehemu aliwaaminisha kuwa ifikapo Desemba 8 atafufuka, lakini kufikia siku hiyo akawa amefariki na mwili wake kuharibika. Tulikuwa tumefunga tangu tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2022, na ilipofika tarehe 2 Desemba mwaka 2022 kwenda chumba chake cha maombi kumcheki, alikuwa mzima. Ilipofika Desemba 3, 2022 tulikwenda kumwangalia, ila hali ilitutisha, tukakuta ameanguka kitandani, yupo kifua wazi, yupo kwenye bukta, ikabidi tumkusanye miguu, tumuoshe vizuri. Tukamfunika mdomo, macho vizuri, tukamlaza vizuri. Halafu tukaenda kutoa taarifa katika uongozi wa mtaa kwa ajili ya taratibu zinazofuata, amesema Jumanne Zuberi ambaye ni muumini mwenzake. Ili kuendelea kupata mengi zaidi, usiwe mbali na ImbaNasi. Tuendelee kukujuza na kukuhabarisha yale yote yanayotufikia mikononi mwetu. Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD fabrications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama ImbaNasi.